Na mwana michezo, karibu tena wakati mwingine tena siku nyingine. Hakika tumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ameweza kufanikisha kutuamsha salama. Na leo ni issue zima tutazungumzia mambo ambayo yanaendelea kimichezo katika kipindi cha dondoo za michezo kupitia hapa Rokoma Sports. Na leo katika dondoo za michezo tuna mengi ya kuzungumzia, matukio hapa Tanzania na hata pia nje ya mipaka ya Tanzania. Kubwa zaidi story ambayo kubwa zaidi ambayo imeshika vichwa vya habari ni story ya Simba Sports Club ambao wenyewe leo wanajiandaa na safari ya kwenda kunako nchini Afrika Kusini. Kikosi cha wachezaji 23 ambao wanaenda kule kwa Madiba nchini Afrika Kusini katika mchezo wa marejeano wa kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya Stellenbosch nchini Afrika Kusini. Simba Sports Club wanajiandaa na wanaelekea Afrika Kusini, na safari inaanza majira ya saa 5 kamili za asubuhi na wanaenda kunako nchini Afrika Kusini. Lakini pia katika kikosi cha wachezaji 23 Simba Sports Club wapo wachezaji wa ziada ambao wameongezeka, ikiwemo Sheikh Maron ambaye alikosekana kwa nyakati tofauti, lakini na yeye pia ameongezwa kwenye kikosi cha wachezaji 23 ambao wanaenda kupambana katika mchezo wa nusu finali. Tuanze kuzungumzia kikosi cha Simba kwa namna moja au nyingine. Kikosi cha Simba, ongezeko la Sheikh Maron katika safu ya ulinzi pengine italeta chachu zaidi ya kulinda zaidi katika mechi ya marejeano, kwa sababu kwa namna yote ile Simba anahitaji kupata sare ya aina yoyote ile au kutokuhusu goli ili kusudi aweze kusonga mbele katika hatua ya finali. Ni mguu mmoja kwenda hatua ya finali. Kama ikitokea Simba Sports Club asiporuhusu goli lolote, wakatoka sare au akapata goli, ila asiporuhusu goli lolote, Simba moja kwa moja atakuwa ameenda finali na atasubiri mshindi kati ya RS Berkane na CS Constantine ya nchini Algeria. Kwa hiyo hiyo ni habari kubwa zaidi kwa upande wa Simba ambao wanajiandaa leo asubuhi kwenda kunako nchini Afrika Kusini kucheza mchezo wa marejeano dhidi ya Stellenbosch. Lakini taarifa nyingine pia ni juu ya mashindano ya Muungano Cup ambayo yanatarajiwa kuanza hiyo kesho siku ya Alhamisi. Mashindano ya Muungano Cup ambayo yanafanyika kule katika visiwa vya Unguja na Pemba. Mchezo wa ufunguzi ni kati ya JKU dhidi ya Singida Black Stars hawa ambao watakuwa ni wageni wa mchezo huu. Mchezo ambao utakaochezwa majira ya saa 11 jioni kwa saa za Afrika Mashariki. Lakini tuzungumzie pia na wawakilishi wengine katika mashindano haya ya Mapinduzi Cup. Wawakilishi wengine hapa nchini Tanzania katika upande wa ligi yetu ya NBC ni Young Africans, Coastal Union pamoja na Azam FC, bila kusahau pia na Singida ambao wanaenda kucheza hiyo kesho katika mechi ya ufunguzi. Mashindano ya Muungano Cup yamekuwa na historia kubwa sana. Mashindano ya Muungano Cup ni mashindano ambayo yanajumuisha timu kutoka Tanzania bara pamoja na Zanzibar. Kwa hiyo unaona kabisa ni mashindano ambayo yanadumisha umoja katika sehemu hizi mbili, Zanzibar na Tanzania. Kwa hiyo kesho rasmi yanaanza kutimua vumbi pale katika visiwa vya Unguja na Pemba. Tukizungumzia kwa upande wa Young Africans ambao wenyewe mara baada ya kupata ushindi wapo Dodoma hivi sasa kwa mapumziko mafupi. Mara baada ya kupata ushindi pale Manyara wapo Dodoma na wanatarajia kuanza safari jioni kuelekea kule Zanzibar na wenyewe kuweza kupambana katika mashindano haya ya Muungano Cup. Na tayari kabisa Anthony Mavunde, waziri wa madini, amewapongeza Young Africans na ameomba kupata chakula cha pamoja na wachezaji wa Young Africans leo pale katika jiji la Dodoma. Akiwa ni moja ya mdau na shabiki wa Young Africans, pia amewapongeza na kuwaita wachezaji wa Young Africans pamoja na benchi la ufundi kwa ujumla kuweza kupata chakula cha pamoja leo pale katika jiji la Dodoma. Lakini pia katika dondoo za michezo tuzungumzie pia uga wa habari za michezo za kimataifa, ambapo mara baada ya kifo cha Papa kule nchini Italia, ligi kuu ya soka nchini Italia Serie A pia yenyewe imesimama kwa takriban siku 7 kwa maombolezo ya kifo cha Papa ambaye ameaga dunia siku ya Jumatatu ya Pasaka. Siku ya Jumatatu ya Pasaka, Mwenyezi Mungu alimpenda zaidi. Hakika Wakristo wote ulimwenguni hakika wamepata pigo kubwa sana, na ni swala tu la kumwombea Mwenyezi Mungu aweze kumpumzisha mahali pema peponi. Ni nyakati ambazo ngumu sana zinatokea, ni nyakati ambazo hakika ni wakati wa kuwa pamoja Wakristo wote ulimwenguni. Lakini nje na ligi ya Italian Serie A, ligi nyingine ambayo imesimama pia ni ligi ya Brazil Serie A kule nchini Brazil, na yenyewe pia ligi imesimama na watakuwa na maombolezo ya siku 7 ya kifo cha Papa. Lakini pia wakati huo ligi ya Argentina pia professional na yenyewe pia imesimama kwa maombolezo ya kifo cha Papa ambaye pia ni raia wa Argentina. Lakini kwenye nyakati tofauti pia kuna baadhi ya wachezaji wa timu ya taifa Argentina akiwemo Lionel Messi ameandika message
ya kutuma salamu za pole kwa Waroma wote na Wakristo wote ulimwenguni mara baada ya kifo cha Papa ambaye aliaga dunia siku ya Jumatatu ya Pasaka. Lakini pia bila kusahau uongozi wa shirikisho la soka nchini Italia umetangaza rasmi kabisa baadhi ya maeneo pale katika jiji la Roma kutakuwa kuna ugeni ambao utakaribisha mataifa tofauti tofauti katika maombolezo hayo ambayo siku ya Jumatano mwili utaanza kuagwa katika eneo la Vatican pale katika jiji la Roma. Jiji la Roma ambao ni makao makuu ya nchini Italia, kuanzia majira ya saa 5 asubuhi leo wataanza kutoa salamu za mwisho au heshima za mwisho kwa kuweza kumwaga Papa ambaye anatarajiwa kuzikwa siku ya Jumamosi ya wiki hii. Hizo ni taarifa ambazo zilivyotufikia kwa upande wa ligi ya Italia, Serie A ambayo imesimama, pia na ligi ya Brazil, Serie A yenyewe imesimama, na hata pia ligi ya Argentina. Lakini tuzungumzie pia taarifa za usajili au tetesi za usajili kwa upande mwingine. Manchester United inaonekana iko serious zaidi kuweza kutafuta mbadala wa Marcus Rashford, na kwa taarifa zilizopo klabu ya Manchester United imeongeza dau kwa nyota wa Wolverhampton Wanderers. Si mwingine ni Matheus Cunha ambaye anahusishwa na Manchester United kwa kwenda kukava nafasi au kuchukua nafasi ya Marcus Rashford katika eneo la ushambuliaji, na Manchester United ipo tayari kutoa ofa ya euro milioni 65 ili kusudi waweze kufanikiwa kupata saini ya Matheus Cunha ambaye ni raia wa Brazil na ameonekana kuwa na performance nzuri sana katika msimu huu akiwa na klabu ya Wolverhampton ya kule nchini England. Hadi kufikia hapa mimi sina la ziada katika dondoo za michezo leo. Shukrani zati sana kwa Icon nyuma ya kamera ambaye ameweza kufanikisha kipindi cha dondoo za michezo hapa kupitia Rokoma Sports. Mimi ni Noel Kasili Panenka, Mr. Penateka, na kutakia utazamaji mwema wa vipindi vingine vinavyoendelea. Asante.